Mimi kwa majina naitwa Pastor Joshua Nyanga. Omwaka. Okay. Natoka Butere. Lakini Nairobi ninakaa hapa Kangemi. Katika mtaa mdogo wa pale Village. Ulianza muziki lini? Muziki nilianza kitambo kidogo. Na sikuingilia ndani kwa sababu mimi ni mchungaji. Nikaja nikaachana maneno ya muziki. Nilikuwa naimbanga tu na simu na record na simu. Lakini ilikuja kafika wakati ambako imefika kiwango ambako nimeamua kurudi katika muziki na nianze kurekodi nyimbo, na ni nyimbo za kiroho ambazo zinazungumzia kuhusiana na Mwenyezi Mungu na watu kukombolewa na kuokoka. So muziki nimeingilia juzi. Sijaingia tena kitambo sana. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye alikuja kanisani, anaitwa Bethuel. Wakati ambako alikuja kanisa, akatoa ushuhuda kuhusiana na muziki na vile anaimba. Yeye ndiye ambaye alinielekeza katika studio hii ya Groovers. Kwa hivyo Bethuel pia ni mwanamuziki katika Groovers. Bethuel ni mwanamuziki katika Groovers kwa sababu niliweza kushuhudia nyimbo zake zikawa ni mzuri zaidi, tena zina upako. Nikaamua kumfuata nikuje nijue Groovers kwenyewe kuna kaa namna gani. Wakati ambako nilienda na Bethuel Groovers, nilipofika kweli nilipata ya kwamba Groovers na ni studio ambayo imesimama. Nashukuru sana. Kanisa mchungaji, tukitaka kupata tunakupata wapi? Kanisa liko Mountain View pale kwa Damu. Linaitwa Galilaya Holy Spirit of Jesus Celebration Ministry Around the World. Tuko hapo kwa Damu. Wow. Na studio yenyewe ya Groovers? Studio ya Groovers iko 56 Kawangware. 56 ama 46? 46 Kawangware. Sawa. Hapo karibu na Delta, si ndio? Hapo karibu na Delta. Okay. Na ukiangalia huu mwaka 2022, unaona utarelease muziki hivi karibuni? Katika mwaka wa huu 2022, tayari nimeshamaliza kurelease nyimbo na bado tena ningali najipanga kurelease muziki. Kwa sababu muziki lazima tuutoe, kwa maana Mungu ametupea kipawa cha kutoa muziki na lazima tuutoe. So 2022 lazima muziki tunatoa. Na katika ile albamu yako tunaangalia nyimbo kama gani ambazo tunatarajia kuzipata? Katika albamu yangu, kwanza ngoma yenye imebeba album inaitwa Mshialo. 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 Okay. Na kuna hapo ngoma ya Roiha. Kuna hapo ya ngoma ya Njoo kwa Yesu. Hivyo ndo tunazipanga, na kuna hapo ngoma ya Sodoma, kuhusiana na Sodoma na Gomora na vile dunia itakavyokuwa siku za mwisho. Okay. Na katika YouTube ama social media, majina watu wanakufuata kama nani? Katika YouTube najiita Joshua Mwaka. Na ukinifuata kwa Joshua Mwaka utapata nyimbo zangu zote. Sawa, karibu sana. I think kama kuna kitu unaweza taka kuambia mshirika ama mtu ambaye anataka kuja kurekodi pia studio, kwa machache tu. Mimi nitaambia wale watu ambao pia wanatamani talent ya muziki ama wale ambao wameanza, wasikufe roho, na wale ambao pia ni Wakristo wanarekodi nyimbo za kiroho, wasimame na warekodi kitu wakiwa wanamaanisha, kwa sababu hii ni neema na kutumia talent yako ni jambo la maana. Pia nawakaribisha katika studio mahali ninaenda kwa studio Groovers, inajua kurekodi ngoma vizuri na wanakutolea kitu safi. Na wakati ambako umesimama pia ukisikiliza, unaona hiyo ngoma inakubless. So wakati ambako watu wanasimama katika neema ya Kristo, itakuwa ni jambo la maana, kwa sababu gospel ni moja wake ambayo inainua dini ya Kristo. Na pale studio kuna vijana ambao wako pale. Kuna kijana ambaye mmoja tutajua anaitwa Carlos, mwingine Andy. Kuna CEO pale wa studio, Caleb, sijui kama unatambua. Hao wote ninawatambua kwa sababu wote ndio wananisaidia kutoa hizo ngoma zangu. Asante sana. Utaendelea kutupata. Kwa sasa hii tutakuwa katika channel ya Groovers na pia channel ya mchungaji Joshua.
Asante sana. Asante.